Wakazi wa eneo la Kapsigut, kaunti ya Elgeyo Marakwet, wanahofia maisha yao kutokana na visa vya miatuko ya ardhi, yani fault line, ambavyo vimekithiri katika eneo hilo, huku idara ya masuala ya ardhi GSK ikiendeleza utafiti wake. Elvis Kusgei alizuru eneo hilo na kuandaa taarifa ifuatayo. Ni eneo la Kapsigut kwenye kaunti ya Elgeyo Marakwet ambapo Nicholas Kipruto, licha ya furaha kumtoka, anatukaribisha na kutuonesha sehemu ambayo miatuko ya ardhi imesababisha nyumba yake kubomoka. Wakazi eneo la Kalwal wanaishi katika hali ya wasiwasi, hasa kuhusu usalama wao, wakati wengi wao wakitakiwa kuhamia maeneo salama, huku shughuli za masomo zikiathirika zaidi. Hatuna pengine, na unaona mahali hapa sasa hakuna mahali tutajenga mahali pengine, na hapa hawezi kuishi mara ngapi. Naishi nyumba ya kuku, nyumba kidogo sana, hata pahali pa kupikia chakula hakuna, kwa sababu unaona ni hatari kweli. Hata saa hii tukizungumza unaona mchanga ikianguka. Hali hiyo imetatiza huduma za usafiri sehemu hiyo baada ya maporomoko kushuhudiwa katika maeneo kadha ikiwamo Kalwal na Turesha. Hii mvua inavyoendelea sasa kunyesha hivi, inaonekana inanyesha, hatujui itafanya namna gani. Sasa ikiinuka kidogo hivi, si itakumeza? Pia wakulima wamelaumiwa kutumia mifumo mibaya ya upanzi ambayo imechangia mmomonyoko wa udongo. Waziri wa mazingira katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, Abraham Barsosio, amethibitisha kuwapo kwa ongezeko la visa vya miatuko ya ardhi. We need geologists to come to this place. Na tunataka watu wa National Disaster Management. Na tutahakikisha kuwa sisi kama serikali ya ukatusi, tumehakikisha kuwa wale wanadau wote ambao tunaweza shirikiana pamoja. Anasema kwamba nyumba ya udongo haihimili vishindo. Lakini kwa wakazi eneo la Kaptorok, kaunti ya Elgeyo Marakwet, sasa wanaishi na roho mkononi. Wanaishi tu kwa amri ya Mwenyezi Mungu, wasijue yale ambayo yatawafika. Sasa ni jukumu la wadau husika kutathmini hali hii kwa kina. Elvis Kosgei, KT News, katika eneo la Kaptorok, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Maandalizi ya tamasha ya choma na ngoma inayodhaminiwa na kampuni ya Standard Group kupitia Radio Maisha yamekamilika. Tamasha hiyo itaandaliwa katika uwanja wa KICC hapo kesho usiku, ambapo wanamuziki mbalimbali watumbuiza mashabiki kutoka sehemu mbalimbali za nchi. Viongozi mbalimbali wa uongozi wa kaunti ya Nairobi wanatarajiwa kuhudhuria. I travel all the way with my live band. There's amazing music waiting to, you know, to be shared with you guys, and I can't wait to come back again. There's nothing better and stronger than authenticity and originality. I would urge Kenya and the rest of Africa to always be unapologetically African, because that is what separates you from the rest of the world every time. This event will be the first amongst many installments that we're going to do in order to connect with our audiences on different platforms. We're really looking forward to an experience of a lifetime. With Yemi performing some of her biggest numbers, Bam Bam and 911. My favorite is Bam Bam, for obvious reasons. And what we want to tell Kenyans at large is that you are all welcome tomorrow on the 31st at KICC for a life-changing experience.